na huzuni ilitanda katika eneo la longonot huko naivasha uh, huku jamaa sita kati ya wanane waliofariki katika mkasa wa bwawa la mahimahyu wakizikwa jamaa hao mtazamaji sita waliohusisha watoto wanne walizikwa katika maziara ya umma huko longonot katika hafla iliyohudhuriwa na mbunge wa eneo hilo John kihara na manusura pamoja na wakazi kutoka maeneo ya naivasha mamia ya waombolezaji walijumuika katika eneo la longonot mjini naivasha kuwaaga wapendwa wao ambao wamewahi kuwa na uhusiano kama marafiki na familia kabla ya maisha yao kukatizwa na mafuriko maua na picha ziliwekwa juu ya majeneza kama ishara ya kuheshimu maisha yaliyopotezwa kwa familia ya john mwangi na mery mudhoni ambao walinusurika mafuriko hayo hafla hiyo iliadhimisha mojawapo ya misimu yenye majonzi ya maisha yao kwa vile walipoteza jumla ya watu wanane wa familia yao jamaa za marehemu hata hivyo zimepongeza serikali kwa msaada wake baada ya mafuriko mamasufuria ndio atuna kama sahi tangu tuhamishwe huko hadi hii masufuria ndio tunaomba wanataka msaada wanataka kusaidiwa ili wajisimamishe na sisi kama wakenya tusaidie mahali tutaweza wakati huo huo shughuli ya kusaka miili ya watu watatu ambao walifunikwa kwenye maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la matathya mnamo jumatano imeanza Eh, kuna mpango imefanywa tayari na eh, county komanda wa polisi wakuja na dogs ndio ziweze kutusaidia kuweza kujua kabisa ni wapi ambapo kunaweza kuwa kuna watu ambao wa wamezikwa pale huko homabey mbunge wa suba kusini karoli omondi ameahidi kuimiza miradi ya upanzi wa miti katika eneo bunge hilo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi

na katika kaunti ya narok viongozi wa kidini kupitia chama cha maskofu na wahubiri walitoa misaada ya vyakula na bidhaa nyingine kwa waathiriwa wa mafuriko ya maimayo katika eneo hilo viongozi hao wa kanisa walitoa wito wa utulivu na amani miongoni mwa familia watu wengi wa nduku na wadada kwamba bado tunaweza tuna rudi kutembelea hapa na kuendelea kuombea kushika mikono kwa kila hali Irene, chuma, udim Darubini